Hello wapenzi, mambo vipi? Karibuni sana sana hapa. It is Hello Style. Karibu to enjoy vitu vizuri, classic na bomba kabisa. Natumai utaenjoy. Subscribe na mpango mzima. Mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kujiunga nasi kila siku tunaposhare video hizi nzuri, classics za mishono ya magauni, vitambaa classic, design pendwa kabisa za mishono ya magauni, sketi na blouse, vitenge, boubou, kaftan, magauni ya solo, magauni ya tight na kadhalika. Na video leo nimewaletea mishono mchanganyiko, sketi na blouse, magauni, guber na kadhalika. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea design pendwa tulizokuleteeni siku hii ya leo zinazovutia na za kisasa kabisa. Karibu, karibu sana mpenzi mtazamaji. Na kwa video mbalimbali kama hizi una search tu hapo It is Hello Style. Utaletewa list ya video mbalimbali tulizoshare toka hapo mwanzo mpaka sasa tulipofikia. Video ni nyingi sana sana na natumai utaenjoy kuangalia mishono mizuri ya kupendeza na ya kuvutia zaidi. Pia katika mitandao mingine ya kijamii tunapatikana kama mishono mipya vitambaa. Hilo ni group ambalo lipo Facebook, utaweza kujionea mishono mbalimbali tunaoshare huko kila siku, design pendwa na za kisasa kabisa. Na group lingine ni It is Hello Style, utaweza kujionea mishono pambe na classic na trend kila siku. Tunashare hapo posti mpya kila siku za mishono design kadha wa kadha. Pia katika mtandao mwingine wa TikTok, huko tutapata kama at Yahoo It is Hello 4. Kila siku tunahakikisha tunashare video mbalimbali za mishono mizuri sana sana na tumauta enjoy. Tafadhali jiunge nasi ili kuweza kujionea vitu pendwa na classic, design za kisasa zinazokwenda na wakati kila siku tunashare huko. Mishono ni mizuri sana sana, natumai utaenjoy mpenzi mtazamaji. Na vile vile kusubscribe ndo mpango mzima. Pia baada ya kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, like hii video kama umeipenda. Vile vile pia komenti yako hapo chini kuhusiana na video hii, ni muhimu sana sana. Kutoa ushauri au maoni kuhusiana na video hii ni muhimu sana ili tuweze kulifanyia kazi na kuweza kufanya vitu bomba na vizuri na mnavyopendelea nyie zaidi mnavyopenda kuviona hapa. Unaweza kutoa maoni au ushauri. Asante kwa kuwa nami mpaka sasa tulipofikia tamati na tumeo enjoy. Tafadhali tupia komenti yako hapo, ni ya muhimu sana sana. Asanteni, bye.